tunaomba kwa unyenyekevu, na hii tunaomba kwa unyenyekevu sana, kwa sababu hii hali ya hanga imekuja katika hii mwezi wa nane na mwezi wa tisa. Wale ambao wanataka kufurusha watoto wetu, wazazi wetu, ndugu zetu na dada zetu wa Kenya kutoka msitu wa Mao, tunamuomba His Excellency the President to mind the plight of the old, the sick, the young, and this weather. Let them please put whatever action they want to take in Mao on hold. Let us sit as brothers and sisters. Let us discuss, because we all want the conservation of the environment to be done, but we also want the sanctity of human life to be preserved.